Mpenzi mtazamaji wa Mwasho Online TV, hapa ni kile kanisa la TAG Dorora Christian Center lililoko hapa Korogwe mkoa huu wa Tanga. Ni wazi kwamba kanisa la Tanzania Saint Gregory nchini kote linaadhimisha wiki ya watoto, lakini hapa tupo na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG hapa Korogwe mjini mkoa huu wa Tanga, lakini pia ni makamu askofu wa jimbo la Tanga Kaskazini. Ataweza kutuambia kutelezea nini hasa madhumuni ya jumba la watoto katika kanisa la TAG. Asante. Naitwa mchungaji Martin Filipo Nchaila, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Beroya Christian Center Korogwe. Sisi kama kanisa la TAG tunazo idara nyingi, na kila idara kwa mwaka imepewa juma lake la kusherehekea juma zima. Sasa juma hili ambalo lilianza tarehe 5 ni juma la idara ya watoto, na sababu ya kuweka juma hilo ni kwa ajili ya kuwafundisha wazazi namna ya kuwalea watoto, lakini pia kwa ajili ya kumfundisha mtoto namna ya kukaa vizuri kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba mfundishe mtoto wakati akiwa mdogo na yeye hata acha hayo mafundisho unampatia hata atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo sisi kama kanisa tumeona kuna umuhimu sana kanisa la watoto kwa ajili ya kuwafundisha na kwa ajili ya kuwahudumia kiroho na hata kimwili pia. Na tumeona kwamba ni jambo jema kwa sababu kanisa la watoto ndio kanisa la leo na la kesho. Na wale, kwa mfano, mimi nilikuja hapa mwaka wa 2000, wale niliowakuta watoto sasa hivi ni watu wazima, umeona, na wana watoto. Sasa kama tusinge wafundisha wakati ule, kanisa lingekuwa limekufa. Lakini kwa sababu tumewafundisha, tuliwafundisha na tukawaweka vizuri, mpaka leo wako kanisani na wanaendelea vizuri. Kwa ndio maana kila mwaka sisi kanisa la TAG tunasherekea au tunaadhimisha hilo juma la mtoto kwa ajili ya kumsaidia maisha yake ya kiroho na ya kimwili pia. Asante. Asante makamu askofu. Kwenye risala ya watoto hapa TAG Dorora Korogwe leo, tumesikia kwenye risala watoto wameleta ombi kwa mchungaji kiongozi kuhusu kanisa la watoto. Una wito gani kwa washiriki, lakini pia kanisa la watoto limeanza ula karibu? Asante. Lile sala lilikuwa linaelezea namna mahali pale wanapoabudia sio rafiki, kwa maana kwamba sio mahali pazuri. Lakini ile risala yao, mchungaji wangu msaidizi amejibu kwa kusema kwamba tuko katika hali ya kutekeleza ilo ombi lao, kwa maana kwamba tayari tumeshasimamisha nguzo tayari, na kusudi letu ni kwamba kujenga pale chini kama mahali pa kulala, lakini juu ndio utakuwa ukumbi wao wa kanisa la watoto. Na tumeamua kabisa kuwajengea kanisa nzuri kabisa la watoto, sababu tunao watoto wengi sana ambao wamepitia katika kanisa hili la watoto hapa Tanzania Assemblies of God, kanisa la Beroya Christian Center. Kwa hiyo hilo jukumu la kujenga jengo lao, kanisa lao, ndio tumeanza. Tumeshasimamisha nguzo tayari, sasa tumesubiri tu kusimamisha nguzo nyingine na kuendelea kujenga hilo jengo kwa ajili ya kanisa lao.